Come on!
kwa ufupi wanaweza kwa nabibu kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram. Empaya Music. Yeah, yeah. Empaya, wewe msanii ambaye ulikuwa Nairobi sasa hivi uko sana sana Coastal. Uko wapi? Mombasa au uko wapi aswa? Kwa nyumba Shanzu Kilifi. Pesa inasumbua. Pesa inakusumbua. Hiyo ya pesa tuongelea baadaye. Ile kwa sasa tuongelea Tusker. Ladies and gentlemen, make some noise for Empaya. Hao mademu wanataka ni kufe. Wewe! Wanataka ni anguke ni kufe. Empaya, wanataka ni iwe. Au kufi! Au kufi! Mademu wanataka ni iwe. Empaya, asante sana kwa muda wako.